And as super Losholang, welcome back to our tutorials. And today we'll be teaching you how to make busa. So I have my friends here with me. We'll be taking the whole step day by day for 7 to 10 days, and then we shall be bringing you the brew once it's ready. So welcome and don't go anywhere. Let's have fun. So unanunua kiasi gani ya mahindi? Unanunua korokoro ine. Hii ni kilo ngapi? Hii inakuanga kilo mbili. So tunanunua ikiwa hivi alafu ndio twende tusiage ama? Yes, ndio tunanunua hii mahindi na tunanunua wimbi pia. Hii tuende tushage, hiyo tutaweka kwa maji nini kwanza. Ndio pia nayo tuishage. Lakini hatuishagi leo hiyo. Haya, hii sasa ni nini? Hii inaitwa wimbi. Hii sasa ndio natengeneza ile busa iive sasa. Unaona lazima hii ifai kuwe na hii na mahindi na maji. Hivyo ndio itaiva. Lakini sasa ukiweka kwa maji peke yake haiwezi iva. Sasa tunaenda kwa kishagi. Sasa ni kusiaga sasa. Unasema kilo moja ni pesa ngapi kusiaga? 10. 10. Mkope ikali. Usiago najua na kuanga tu 5 bob. Lakini haina shida . Tuko na kilo kama 4 hapa. Najua sasa huku ni dawa. Naelewa. Nyumba ulipe. Naelewa. Sawa. Niasema sasa bei kuwe juu. Sasa tuko na kilo 4 hapa. Tuko na kilo 4. Sasa ni safi. Mahindi. Mahindi iko sawa kabisa. Kabisa? Haina toxin. Hata naweza iangalia. Sawa. Si unaiona? Smart. Ni smart sana. Umetengeneza buza for how long? Buza nimetengeneza kutoka nikuwa mtoto, naona wakitengeneza, mama akitengeneza. So ni kitu nimeanza kitambo. Iko na pesa? Buza iko na pesa, angalau makarao ndio wanasumbua. Hii wimbi tunaichange into limela. So hii uwe na chukuli wangwa unaweka kwa kitu mkebe kama hii. So hapa unaweka kwa maji. After kukoroga tutaweka mpaka kesho jioni. Jioni tutaitoa. Tutoe kwa maji, tuiweke mahali hakuna jua, so that ime. Sasa ni unga sasa. Sasa unga tunaikoroga na maji. Hebu mwagilia maji. Sasa hii unaikoroga mpaka ishikane. Ikuwe kama ugali. Ikuwe kama ugali. Sasa kwa nini tunakoroga? Hii sasa tunaikoroga mpaka unajua sasa unga peke yake huwezi nini? Huwezi inaitwa aje? Chacha. Huwezi chacha. Ukiweka unga bila maji huwezi chacha. Sasa lazima tuikoroge, tuweke maji. Ukitengeneza kama uji tena. Inakuwa tamu. Ukiweka hivyo utengeneze uji kwa tamu sana. Sisi wakati wa kutahiriwa
hii sasa wase ndio wanajibamba. Ile kimera. Eh. Ile inapakwa kwa uso. Eh, sasa hiyo hiyo ya uso ni hii sasa. Oh, sasa. Ile. Eh. Oh. Eh. Alafu kitu ingine. Sasa fenye natengeneza hivi. My friend, hata upatane na mrembo mwenye anakaa aje. Usijaribu. Ndio hiyo. Mpaka hii kitu. Mpaka ive. Hii kitu mpaka ive. Ikiiva, ikiiva mwanze kukunywa. Ndio utakuza mwanamke. Pure. Sasa hii kutoka leo uguzi mwanamke. Ah ah. Hiyo ni kando. Okay, ikifanyika nini itakuwa? Ah, itakuwa poa. Haya. Haitaiva. Ini siku ya tatu kunataka kuangalia ile mimea kone kama iko sawa inaitwa limera. Limera sasa yetu tumetengeneza. Yes. Hii sasa ikiwa hivi iko sawa kabisa, iko sambamba, imemea. Sasa nitoe hapa hivi niende nianike. Ya kwa karatasi. Hivyo.
Sasa hii ndio kimela sasa. Sasa tunaweka karatasi hivi. Tunatandaza vizuri. Alafu ikauke for 2 days. 2 days ikikauka alafu tuende tushage. Busasa itakuwa inaiva vizuri vizuri. Leo tunaenda kukaranga na tusiage. Hii oroje isha kuwa limela. Limela sasa ndio hiyo. Imemea saa isha kuwa limela. Kama harangi. Sasa hii tufaa tutoe hii kitu ya juu. Inaitwa Napoli. Tutoe hii Napoli. Tunajua hii ya juu kuange hii. Tukiweka kwa hiyo manini taharibu. Sasa hii imebaki unga, ile unga peke yake. Sasa hii iko sawa? Sawa kabisa. Sasa ni kukaranga. Papa, karibu tena. Imekuwa story mrefu sana. Sana. Tumekaa kweli kweli. Kweli kweli. Hii ni process bwana. Wewe nimeiheshimu. Yes, siku mingi. Usiaka. Kutengeneza limera. Yaani ni vitu mingi. Sana. Hadi finally. Ishaiva. Imeiva. Eh. Sasa hivi ndio inakaa ikiiva. Si unaona venye inachemka yenyewe. Mpaka naisikia nikiwa hapa. Kefa naona ushashika jag yako. Hii jag sasa naona sasa. Ngombe itakuwa sawa. Sasa kitu sahihi. Ni kitu, yani ni kitu. Okay. Hii sasa iko cho. Kocho. Sasa inaonyesha naonja kwanza. We? Sasa inaonekana sasa hatukufanya kitu mbaya kwa hii pombe. Okay. Hatukufanya maneno. Hii naye ilaniwa. Ukijaribu tu kufanya mambo zile mambo zingine. Ila haiwezi kukua tena. Haiwezi kuwa. Sasa hebu niambie kuhusu busa kwanza. Busa inatengenezwa nyumbani na kina nani? Busa? Inatengenezwa na wazee. Okay. Huko nyumbani. Okay.
na hii ndio pombe wasee wanatumia sana huko kijijini. Na unakumbuka hapo nyuma nyuma tulikwambia hii busadi imefanya wengine tumeenda shule. Yeah. Tumefika hata ma form 4 ma university juu ya hii busa. So watu wengi huko home wanaichukulia kama biashara. Okay. Ngalao tu serikali inawasumbua sumbua lakini si pombe mbaya. Ni nzuri. Tena hata ukikosa damu kwa osi wanakuambia ndio kunywa busa. Wa? Inaongeza pia damu pia. Okay. Naona leo mko na mwenzenu hapa. Hata wewe unajua mambo ya busa? Kabisa. Umelelewa pia na hii? Hii baba yangu na shoshangu, mimi kama nikitoka shule napatanga wanatengeneza kitu kama hii. Okay. Wananiambia onja. Na hiyo uweze kunywa atimkunywa wawili. Ni venye tu saa hii. Tuko huku. Ingekuwa usiku. Oh, tungekuwa sherehe. Tungekuwa sherehe watu wamekaa raundi. Sasa kitu nimeona ni mnatumia hiyo jug kukunywa nyinyi wote. Lazima mnashare. Lazima tu share. Lakini kuna chile chisehe. Ndio sasa kuna chisehe. Chisehe. Ile ndio mchicha tunaweka tu hapa, maji inachemshwa pale. Sisi wasee tu hapa. Oh, ile na ile ya mrija. Hiyo. Sasa huyu anapiga story, anapiga story. Mimi sasa natengeza pole na pia huyu. Mimi nianza story. Oh, so hiyo kinini moja inazungukia wengine wote. Okay. Kwa hivyo lazima ni ya kushare kwa jamii. Yeah. Okay. So nikikunywa moja iko sawa. Iko sawa. Onja. Ujaonja mami. Si mbaya. Zimbaye. But nasikia taste ya unga kama mahindi hivi. Nasikika. Alafu kuna hiyo kuchacha. Inachacha. Sasa hiyo ndio limela sasa limela. Oh. Yule wimbi. Okay. Tulibadilisha kawa limela. Sasa ndio naifanya. Sasa hiyo ndio kemiko yetu sasa. Limela. Limela. Ndio ime chacha. Iwezi iva venye imeiva hivi. Okay. Okay. Hii hata ukifunika hii hapa hivi. Kesho utapata imebomoa. Imelipua. Okay. So ule mwenye hizi kukula ikiwa hivi nzito nzito, unafanya aje? Unachemsha maji, maji moto unaongeza kidogo, ndio ukunywe ikiwa nyepesi. Hata unaweza weka pia na sukari. Ama kuna... Ukiona kama vile iko kali hivi, kama most wanawake, wanapendanga vitu tamu tamu. Ama kama unataka Hii unachemsha maji, unatafuta sukari yako unaongeza. Alafu unakunywa tea kwa tu tamu. Kuna ile ya kukamua pia na gunia. Unawezaeka kwa gunia na unakamua. Hiyo nimesikia ya kuchungi. Okay. Ndio isikue hivi. Sasa hii ya chini itaonekana. Hiyo limela itaonekana. Itakunywa tu zile kuna kunywa wine. Yeah. Ama ile senator. Ama senator. Hii ndio senator ya nyumbani. Sababu nanga pesa ya kununua hiyo mpombe na machupa. So tunatengeneza tu kwa sherehe saa hizi tulikuwa wazee wamekaa hapa round. Vijana wanasherekea huko. Sasa sisi tunasherekea huku, wazee wanasherekea huko. Sasa tunasherekea na busa pale. Inakuanga biashara mzuri sana. Unaona nyumbani hii jack. Sasa kama hii glass hivi. Nyumbani. Mnapima na jug. Hiyo sasa nyumbani. Hiyo ni kuonja. Hii ni kuonja. Hiyo ni kionjo sasa. Lakini mimi si nikimaliza hii ndivyo. Wewe ukimaliza hiyo ni. Naanguka. Sasa sasa ingekuwa mgeni akikuja, unakuja na hiyo glass unampea kama hiyo anaonja, anasema iko sawa, anaitisha kama mrija na ile kanini. Anasema jug. Sasa kama hii jug hivi nyumbani inauzwaje? Hii saa hii inauzwa 70 bob. Nyumbani. Lakini hapa Nairobi ukienda Mathare utauziwa 100. Okay. Kwa hivyo hata mimi naweza uza hii 150. Eh, unaweza uza. Hii iko na pesa tu mzuri kama dhaona. Itaharibika after how long? Hii. Kwa hivyo ikipita tu kesho. Kesho tu jioni. Hakuna pombe hapa tena. Huwezi kapita kwa mdomo. Sasa inaanza kwa sababu inakuwa inatengeneza changa. Asijua kali sasa ndio natengeneza changa. So sasa ukitengeneza mingi hivi, una store aje? Unaiweka aje isiharibike? Uwezi weka. Lazima mkunywe. Kama ukitengeneza zile kuko na soko, uiuze ama muikunywe. Umeona? Okay. Lakini kuna nyingine unaweza tengeneza ikoze kukua venye iko hivi. Iharibike. Usaki haribika ni nini? Sasa tunataka kali venye iko hivi. Nitwanga sasa karundu. Imeharibika. Karundu. Karundu. Haiwezi yuko kwa fridge? Mhm. So sasa tumemaliza kutayarisha busa yetu.
Hai ni kukunywa tu mkuje tulewe. Sasa sisi tuko na sherehe. Ni venye tu sasa tunataka tu hata kakuku peke yake. Oh ayayayayaya. Na ugali. Ugali na kuku wacha tutafute alafu ndo tumalizie hii. Sawa. Tuone vile tutakunywa mpaka tumalize. Otherwise nimeshukuru sana kwa hii lesson umenifundisha. Those at home, I hope you have enjoyed and you have learned something. Ukitaka kupata Papa Livondo, unaweza mpata kwa YouTube channel yangu, naitwa Papa Livondo. Kuna vituko mingi huko, kuna hawa wote wako tu huko. Enda huko subscribe. Alafu after kusubscribe, usiye bwana. Karibuni jana kwangu. Na pia unaweza alafu ingine ya kutengeneza niite vitu zingine kama kutengeneza kuku kuchinja. Nikita mluya nichinjie kuku si nitapata kichwa peke yake. Anasukua miguu na steel wire. Anasukua miguu na steel wire. Nitakosa kila kitu. Nionyeshe venye wanachinja kuku, yeah. Venye wanatengeneza chimondolo. Kuna chimondolo tani hapo. Kuna vitu mingi hapo ndani. Tuone sawa hata mara mara na sawa. Sio nakwambia aniite sasa tuchinje kuku. Sawa sawa, mimi nitahakikisha nimekuita Kefa, watu wako wakikutaka kukupata watakupata wapi? DJ034 hapo YouTube. Tunakuanga hapo tena Papa Livondo hapo hivyo tunashare vitu zetu pamoja hapo hivyo. Usikose kulike na comment na kushare kwa magrupu. Hey, kitu ya maana ni kusubscribe, subscribe. Busa imeanza kufanya kazi, ni kusubscribe. Subscribe to Abkeni Papa Livondo hapo YouTube. Yeah. Kunipata mimi enda Facebook hapo utanipata Danman Vwayo. Okay. Yeah. So wadau, it's been awesome. We've enjoyed the whole trip. These guys are really funny comedians. And because we need to take this, wacha ni washughulikie hawa wabaluya wangu ni watafutie kuku na ugali. Alafu teremshe hii. Busuma. Sasa hapo mmeanza kuongea. Alafu sasa we shall be back again with another tutorial. Until next time, it's been awesome. It's me, Nasha, your host. Thank you so much. Bye-bye.